jana mwenye aliiba gari walikuwa wawili na walikuwa so ndio huyo mwingine apatikane ilikuwa walifanya sijui venye kulienda but kwa hivyo mpenzi mtazamaji wale mbuzi ambao wanashukiwa kwamba walikuwa gari na wakabadilika ni hao. Karibu tena ndani ya Ramdi Production na leo nimetembea katika mtaa wa Kawangware baada ya kupata taarifa ya kwamba kuna kisa cha kusikitisha ambacho kimetokea katika eneo hili. Na ni kwamba mida saa 7 leo mchana nilipata simu nikaarifiwa kwamba kuna gari ambalo limegeuka mbuzi katika mtaa huu wa Kawangware na ikabidi nikuje nishuhudie ili nikuletee taarifa kamili wewe kama mtazamaji wa Ramdi Production. Na nipo na jamaa fulani ambaye ni kwamba alishuhudia kisa hicho kikitokea. Karibu sana, utuambie jina lako na utufahamishe nini kilitokea. Asante bro. Mimi si kuwepo, nilikuwa nimeenda kufanya story pale nini. Naitwa Amboseli, kuwa 46. Unajua ni kitu cha ajabu tu. Unasikia watu wanapiga nduru. Jumi si kupata yule nilikuwa nimeenda kufanyia hiyo story. So nikakuwa mali naishi na Kawangware ni mpaka. Niishi saidi za Kangemi. So wakati niliona watu wamejaa wengine wanacheka, wengine wanashangaa, wengine wanafanya. So wengine wanasema oh wizi ni mbaya, watu waache wizi. Mimi nikauliza kuna madam nikamuuliza, wizi nani ameiba? Na mtu akiiba inakujaje na mbuzi? Akasema ni gari zilitoka zikakuja. Kwa hivyo zilikuwa gari ngapi? Gari mbili. Na ni nini kilifanyika baada ya gari hizo kukuja? yule madam alikuwa anacheka. So mimi unajua hata wakikuelezea huamini. Juu ni vitu unasikia kwa TV ama unaona kwa Nigeria movie. Akaniambia nikauliza mbuzi zenyewe ziko wapi, wakanionyesha. So mahali zimewekwa ni mahali ukiangalia ile gate pale tumeomba tu yule jamaa ndio tukaingia. So mimi yule madam yule mwenye alikuwa yule mnono alinielezana wale walikuwa karibu. So mimi niliuliza wakaniambia hizo gari zilikuwa kama zilikuwa za wizi. So wakati zilifika maskari walikuwa wametokea kule mbele saidi za unacheka hata wewe hata unacheka inasikitisha. So mimi yani kitu cha ajabu. Kwa hivyo hao mbuzi wako hapa ama ni wale mbuzi? Kwa hivyo ni wale hao ndio wamegeuka mbuzi wale wamegeuzwa. So gari ni mbili na si gari hazikuwa gari kubwa, ilikuwa Pazo na Vitz. Si hati ni gari kubwa. So unajua watu vijana wa Kawangware wao wanakuanga na mabondo wizi, wanaiba wizi ya pikipiki. Sasa hivi nafikiria wame upgrade sasa wanaanza kuiba. Unajua hizi mavits na nini zinafanyanga hizi paka mtaani ma Uber na Bolt nini. So nafikiria walitake hiyo ya advantage, nani kama alibia mtu mbaya round hii. So nasikia huyo mtu alikuja. Wakati alikuja alisema ni siku tatu. Immediately wakati gari ziliibiwa ni watu kijana mwenye aliiba gari walikuwa wawili na walikuwa so ndio huyo mwingine apatikane ilikuwa walifanya sijui venye kulienda but kwa hivyo mpenzi mtazamaji wale mbuzi ambao wanashukiwa kwamba walikuwa gari na wakabadilika ni hao. Ndio maana umeona tumejaribu kutoroka kidogo tusije tukajipata katika hali hiyo. Kwa hivyo umesema kwamba hizo gari zilikuwa na wale vijana wakati walishuka hizo gari walieka hizo gari pale kwa stage 2 nje ya kwenda kokota. Sasa wale vijana sasa hivi wako Mtangaro lakini wenye hizi magari wanasema lazima wakuje ndio kuwa gari wanakuja na huyo chat ule wa na polisi walisema ni kwa ofisi yao kwa sababu walikuwa wamejua wale wahusika ni wa magari. Oh, you are going to go to the house.
hiyo ni. So kando na hapo mimi sijui kingine, tunangoja leo wale madaktari wakuje ndio tuone kama zitakuwa magari zitapakaje hapo. Juu unaona hiyo gate ndio. Sasa sijui zitatolewa engine ndio zitengenezwe zirudi kuwa magari ama ni magari. Kwa hivyo sijui. Sikiingizwa hapa zilikuwa ni wakati wakati shambani pale nje, tunaelewa pale nje kuna fundi wa kitanda pale. Niulize kaje huku. Akaniambia wakati zilikuwa nini? Zilikuwa na ingia ndani huku waka. Polisi wakasema tu wafunge milango. Wale wa daktari wa kienyeji wakikuja wao watajua nini. Kwa sababu ndio gari hapa. Hatujui sasa hivi ingia kama mbuzi. Lakini zilikuwa nje zilikuwa tu. Nashukuru sana kwa kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ningependa tu kamera paso na nageuke upande huu atuonyeshe. Hao ndio mbuzi ambao wanashukiwa kwamba walikuwa ni Kawangware kuweza kuiba magari hayo ambayo duka ya hao mbuzi. Kwa hivyo tutazidi kufuatilia taarifa hii kuweza kukuletea ripoti kamili kuhusiana na subscribe kwenye hiyo channel, like hizo videos, share, comment, na cha muhimu tahakikisha kwamba una click kwa hiyo notification bell. Hiyo wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kupokea.